twende cash out twende tena. Dereva ni wa chopa, chopa ni dege, kaende kaende. Ulitoa bagi na Nairobi ukaleta hapa. Kazi gani unafanya wewe? Bejia kidogo. Wa unatumia chokani yako ah. Mzee, kwa nini unafanya nini? Ah, hapa nataka kupata muovacado. Unajua hizi muovacado kwanza hizi za hasi za Murang'a. Zinakuja vizuri. Wewe nyi mlikataa kupata muovacado. Ah si tupandie basi. Eh ni wewe hebu hata kwanza, hebu hata. Nyi nyi najua najua nyi ni wezi. Nataka nipande mkuje muite. Shut up. Avocado gani?